Bote bote ba mama, bonjour, bonjour, bonsoir. Na pesi bino bote na kombo na Yesu. Zambe ya pambo na bino, bonye so bazako sabone, zambe ya pambo na bino, bo like video, bo eme, bo partage na bandeko mususu, po toko ba malamu. Tinde landeko, aye ba jisele kiyo TV. Zambe ya pambo na bino makasi. Bandugu zangu nakuja kwa siku ya leo, tunatafuta choma barbecue yetu ete naanza. Tunatafuta choma nyama, tunenda kula na ndizi ya kuchomewa. Karibu, na wapenda sana, Mungu awabariki sana. Nakuja kupresente nyama yetu njoo hii. Nisha isizone yo, nisha tia manali my peace. Njoo hii. Musuni nabiso ya ngoyo. Nawapenda, karibu, mukaribia, tuchome barbecue pamoja. Nawapenda sana, boko tatolia, biso nyoso. Bienveni chez moi. Na bandi otia misuni na barbecue. Bokota, bokota, ba mama, ba papa, bokota. Tongo etani. Wow. Okay. Maia, okay. Zele Bio TV abomi mboka hawa penza. Kamindele bazole kana badabala. Soloe koko mabango. Akondima. Happy fufu, happy fufu. Boko tabandeko. Wow.
Le Bio TV, azoze la ba mama, azoze la ba papa, boya tolia. Ingia marafiki zangu, kule barbecue yetu. Bosa bone, bo eme video, bo tinde la bande ko mususu. Kunia marafiki, sibakie peke yako na Gisele Bio TV. Kunia marafiki waweze kujua Gisele Bio TV. Oh my God. Oh. Oh. Magoti gangose. Bali bana kaka balingaka batekuka bikolo nyoso kwa bikolo nyoso usijakomona na bikolo nyoso kila siku nyama haitonekana barbecue za leo. Leo watoto kabisa wanapenda wakati ya ete hivi wakule mchomo wakati yote me soko inakuwa shida, kula kinapanda sana. Lomba inaivya vizuri. Epe na kepe za. Ato. Nono na ato. Amei sara mizu. Soki musingeziki naguna ngo esili deja. Yame kekwa ya kudungula. Sabere yake naisha haitakuwa tena butamu. Kukabi. Kukunguka vizuri. Kukungule. Thank you.
Makanisi misuli na biso ikomi pre. Nyama yetu inakuwa tayari, tunaenda kutoa. Biso ebeli, nyama yetu inakuwa tayari. Bana balinga kango kabo ya kutumba boye na loso kaka ya pamba. Oyo na me bedite. Na eko tala makemba, atia ngo na hefa. Kemba na biso yango oyo natumbi yango na e bai nakolia yango na musumi na biso naenda kula na nyama lisi yetu nilichoma kwenye e bai sitelma bo kitoko. Silisi kotumba tolingi tolia. No, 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 ves. Ves. Nafandi nanga nalingi nani. Ero sili siko tumbango kaboye eza na kana moto. Eza na malini te. Mujiki toko na kasi. Nakula hivyo shakula vizuri sana. Niko tayari tafadhali. Ingie karibuni na wakaribisha. Nenda ingia kwenye nyama yetu nenda kukula. Watoto wanaenda kupakula wali. Bango balinga kaa loso kaka ya pembe. Na musu. Wow, tupaka mwili sana kaa. Oh my God. Mungu bariki chakula kitakase na damu yake kilete nguvu na afya. Kilete amani, kiponye magonjwa kwa jina la Yesu. Amen. My God.
septembre 2020. Bon appétit. Merci. Bon, bon, t'as tout lié. Makemba ya kutumba ya ngoyo, ndizi ya kuchomewa. Mwingie tafadhali. Kwa mbele vidogo patoje na pande kwa msusu. Baye ba kizele biyo tibi. Oye ba nyo kwa hiko lanyo kwa hiko liya te. Epaya kizele biyo tibi. Wende wende weseye choma ndizi yako choma na barbecue.
Nyama ya kuchoma kupata kushirisha watu na kwa shida juu inakuwa kutamu zaidi kushinda ya kuchuma. Thank you.
Ah, todavía que toco. Aprieto con tumba, más sangre la piso. Vamos con lo ya de los dos silici. Es el más hoyo. Zambia pambo la vino, bao balandaki na bao balandaki te, na lingi bino na kumbo na Yesu, bo sabone, bo eme video, bo like, bo partaje na bande bo susu, bo komante, zande, aku pambo la vino. Mama, kaka, dada, kamata bone mako wa Gisele Bio TV, wakati notifikasyon na ingia, kuwa tayari kwa kuweza kuona Gisele Bio bila kutafuta. Karibu na wapenda. Tunamaliza kwa siku ya leo, tumekula tunashiba. Mungu awabariki sana. Okay, bye bye.